DJ Sports. Karibu sana mwana familia wa michezo popote pale ulipo. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na dili la mchezaji anaokipiga kunako klabu ya soka ya Singida Big Star, moja kati ya kiungo hivi karibuni akiwa anafanya vizuri ndani ya klabu hiyo. Hivyo tuleza kuona kwamba moja kati ya taarifa kubwa ambayo inasemekana ya kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kutaka kumsainisha mchezaji anaokipiga ndani ya klabu hiyo. Tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club iliweza kupeleka ombi maalumu kunako klabu ya soka ya Singida ambaye inaumiliki mchezaji Bruno Gomez, ambaye hivi karibuni amewasha moto kweli kweli kunako klabu hiyo. Tunafahamu ya kwamba Bruno Gomez ni mchezaji raia wa Brazil. Sofa tumeweza kuona kwamba yale machache ambaye aliweza kuonyesha kunako ligi kuu soka Tanzania bara, huko akiwa ameweza kuisaidia klabu yake ya Singida Big Star kufanya vizuri katika mechi mbalimbali mbali. Hivyo tumeweza kuona kwamba ni moja kati ya taarifa inasemekana ya kwamba mara baada ya Simba Sports Club kupeleka na kugonga hodi markaza kunako klabu ya Singida Big Star. Tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya taarifa inasemekana ya kwamba Simba waliweza kumfuatilia mchezaji huyo kabla ya uhamisho wa mchezaji wa kimataifa ambaye anajulikana kama Sawadoogo, ambaye hivi karibuni amejiunga kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku Simba wakiwa na ndoto ya kutaka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Na hivyo ni moja kati ya taarifa ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Robertinho Olivia, huku akisisitiza kwa ukaribu na kuambia mabosi wake kwamba anahitaji saini ya mchezaji huyo ambaye hivi karibuni akimtazama kwa umakini sana kadri mechi kaza kaza anazocheza huko kunako klabu ya soka ya Singida Big Star. Simba right now ikiwa inatengeneza kikosi chake, huku kocha Robertinho akiwa amepewa masharti mazito ambayo yatamfanya aendelee kubakia kunako klabu ya soka Simba, huku ikidaiwa ya kwamba kocha huyo sharti la kwanza ni kuhakikisha ndani ya misimu yake miwili achukue taji la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia aweze kuifikisha klabu ya soka ya Simba kunako nusu finali ya klabu bingwa. Lakini pia sharti la tatu ni kuhusiana na kuchukua Azam Federation, moja kati ya michuano ambaye inaofanya vizuri hapa nchini Tanzania. Je, Simba Sports Club kupitia mabosi wake wataweza kukamilisha uhamisho wa mchezaji huyo? Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani.